Unajua pale mtandao watu wana complain sana, wanasema wasichana wamekufia Saudi wengi sana. Utasema nini kuhusu hiyo tukimalizia malizia? Mimi kitu nitasema, wasichana wanajipata kwa shida number one, hawajui wanatoka na agency gani kutoka Kenya. Oh, wanaomba vitu, leta ID, leta birth. Hata anaomba mzazi nipatie ID. Mzazi yeye anampatia, anatoa photocopy, anaenda Nairobi. Squeezy, tuko na system. Mzazi lazima asign. Ndio mtoto wake atoke nyumbani. Kuna watu wengi wako gari, hawajui hata mahali walitoka kutoka agency gani. Hata kwa passport, nyuma ya passport zao, wako na contract. Iko na namba mpaka ya posi, lakini hawajui, hawajielewi. That is a very big problem. At the same time, kuna agency zingine, wamefungua agency, lakini ni ile, unaona ni office, yes, lakini is under name ya agency nyata. Iliwekwa X from there. So watu wengi ni ile hawaelewi. But na shida yenye naonelea wasichana wengi, mtu anaambiwa unaenda Qatar ama unaenda Lebanon, anajipata Saudi. Yaani kutoka ndani ya roho yake hakuitikia. Sasa ile kitu inamsumbua, nilikuwa nataka niende Qatar ama Dubai ama Lebanon. Sasa mwenye alimpeleka anamweka anamblock. Sasa mtu una feel like hakuwa ananitaka. Lakini kwa wale wasichana wamepitia kwangu mimi, sitaki kujifurahisha, maana mimi ninaelekeza mtu and I do follow. Juu nilikuwa huko miaka mingi. That's why I do follow. Like now kuna msichana alikuwa bosi yake alikufa. So mtoto wa bosi yake akataka kumuuza nyumba ingine. Nilisimama nikamwambia mrudisha ofisi. Akampeleka ofisi ingine. Nikamwambia kutoka hiyo ofisi mukatie ticket arudi nyumbani. Ndio anza fresh. Saa hii ako kwa ndege saa hii. Anarudi. Ndio tunaongea. Na sasa before nilikuwa nimesahau. Kuna huyu msichana ametrend chuzi ambaye anaitwa Diana Chepkemoi. Wewe kama agent, ni nini umesoma pale? What happened? Baka yule msichana alikuwa ni university student pale Meru, but ukiangalia afya yake ilikuwa imedhoofika sana. Ni nini kilichochangia na bosi wake tumemsikia akisema ya kwamba atampatia punishment kali sana juu ya kupiga mapicha, mambo mingi aliongea. Nini unafikiri kilichangia mpaka yule msichana afya yake akajipata kwa hivyo? Okay, kutoka Kenya, tuko na medical. Kuna wasichana wengine akifanyiwa medical, anasemea I feel like to go, niandikie niko sawa, niende tu. At least nitafute pesa, nirudi na pesa. Lakini akifika huko, climate inakuwa problem kwake. Waarabu wengi, ni ile wasichana, most ladies, wanapenda kuongea I'm sick today, kesho anasema I'm sick. Na unajua that, most sponsors, unapatiwa panado. Hiyo mimi nilipitia. Yani ukiwa mgonjwa, anakupea panado. Ajaenda apime, aone kana kwamba uko mgonjwa, kiungo fulani ndio shida. So, watu wengi wanachipata kwa shida, ni ile most sponsors they don't understand. Na most sponsors ni wale wanatoka like Tanzania wanaishi Kenya. Alafu unapatana is not kwa hiyo kwa, yani kwa hiyo country ni mtu is not a Saudi, lakini ni mtu like Pakistan, ama Yemen. Mtu kama hizo Bahrain. Sasa ana twist huyo msichana, ikifika wakati hata embassy kufuatilia, you find that the lady alienda kwa mtu akuwa wa Saudi. So we unataka kusema kwamba unakubaliana kwamba wasichana wanateswa? Wanateswa. Sikatai. Yeah. Wasichana wanateswa. Sasa kama yule msichana anateswa pale anatutazama, anafaa kufanya nini? Once you have a problem, mimi sitaki kujua ulienda na agency gani. Mimi kitu na fight maisha ya mtu. At least nipate contract. Nijue shida yako. Na usikae kunidanganya. Juu most ladies huwa anadanganya sijawahi lipwa. Lakini ukifika kwa sponsor you find that ako na my boyfriend. Alikuwa anatumia watu pesa nyumbani Kenya. Sasa unashindwa kitu ya kumwambia. We, so wasichana umesikia, na labda kuna mtu anataka kutravel, hebu mpatie namba yako hapa.
Namba yangu ni 0710 0710 51 51 16 16 82 82. Anaitwa Triza Akama, ofisi yake iko pale Maoso Plaza, yeah, Kisii. So guys, thank you so much. See you.